La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Atske teo ni vulga ze folukafana diw. Holna diw nkulazimu izeng hitte swala. Bol tsime hemanga tohara na fusini. Itime tim kuswali. Paka iz ahe na fusini nga tohara na fusini. Buko izi metimiti anu silamu. Izi buko metimiti anu mandemanga nswala. Naam, atika jeo hadhiti answala. Babu furudhi swalati ti varavari answala. Furudhi swalati, farudhi swala havaku sabu ataanshara, mishi fulu fituambi. Ahadu haa, arekenro fulu fituambetu, alkiyamu holu itanga na mahiti, fil farudhi, answala farudhi holu tulikikibula, ala alkadri, anul mahlum tanga na 44 sayi. Washuruti likiyam, shuruti fichangani nga swalati havaku, nasibu holon kahiti, fakari fakar nazi. Wahuwa nikisi fakari vulayendo ti, anzi mustita hulanga, zwairi hii ni mfuhunawu. Fa inu waka fazikano tanga na banoi kuswali, muniani ya bukono nende nuhondiki, ila amami aluha. Au khalifi hii, awa nona nende nletika mfano. Au ila liyamini au nona ndenletika ila nfinana. Au liyasari au nona ndenletika ila nkiputu. Bihaithu ankiyashtu firtanon. La isama tika inulumza hano ringi. Ka imana mbanom tanga na maiti answala ringi. Lam tasuhi kiyamu chinkusuhi tanga na answala. Fa inlamu ya kidiurzi kano tsimahalew. Ala intiswabi mtanga na. Waswara nanzari ziholunguti. Karaki dukarafi changa nazeti li akibari anababakuwa nga. Stiba koku sti. Wakhairi au sti ya reti ntu uronamita nga harizeti. Faya kifu basizimbu itanga na. Kadhalika modeli na mbilandra nga harizi na hizu kuswali. Wayazidi bezimeti mapandila cha. Ihina au funde ya faningi. Firuku wakati jimande ruku. Inkadra anulmahalewu. Ala ziyadati muhundi kifuachi forse kuwa. Falikadiru msuondetu mahalewu, ala likiyamu mkuswali tu mtangana. Duna ruku mbeza laititi malu mende ruku, wa sijidi walaza laititi malu mende sijidi. Yakumba sijimbu itangana. Waya ati bejimbu ampahazi, bihima ruku nikisijida, hasibalminka anamuna mbuitesani. Falawanja zazikano ati mahalewu, ala likiyamu mkuswali mtangana mfano. Fali ya kundi basa na mbui kuswali ipetika, kaifasha anamuna mbui tesani. Lakini bevo, alifitirashu anamukuswali mkukuhinviti nao, afudhu aliyubwara, milalitarabu mandito anamukuswali ipetika lama viti nao. Fa ini anja zazikano ati mahaliu, anle likundi mkuswali ipetika mfano. Swala na mbui kuswali, bijani bihi ambavu nao, li aimani hila nfinana, Anam tulki maalafan nganzuva, ze maalam senaw. Fa ini anja zazikano tsi mahaloman rilen finana. Fali aisari anambu ihan rilen kipotu, anambu itulki maalaf tifora nganzuva, ze maalam senaw. Fa ini anja zazikano tsi mahaloman rilen kipotu. Swala anambu ikuswali, mustalikia madrimantilany. Ala dhahiri anvohunaw. Warijila uvitinororoi, Ila likibula na iketu likindro kibula, yo roho ndia chisikuwa mwaheni yo. Athani faharweni, mingoni farudhi swala ti, niya tonoi kunia. Wahia nikizi niya ti, kasu denoi kunia, feli swala mba anonga swala katha, watainu hamutumuno swala ti, minka unihadhuhuri stika dhuhuri, au lansuri sti. Waniya tunikimutumuno niya ti, Lifarudhi ambasti swala mfarudhi. Mana wastahabu suna. Dhikiro no hanungunu. Anda tiniraka anto nongala isabu mraka rewu. Roha hava kujabi suna. Wayajibu nkupasa. Anta kuna manzaria. Niya tunia swala noti. Makoronata tuhizinau. Bitakbiru amfamezu nga swala. Holchimeti mhenye anyivyo. Waniya tunikinyeti maala nbwani. Bikali boku ngatifo unawawu. Mana falawu ya kifi, mana zucha hampi havaku, nutu kono ivulanga, bihaizi niyayu,
ma khafilati nikeno kwa afilia. Fala unawazi kano na avi nikunia fanu. Wa khafilati nikeno kwa afilia. Kubaila takibiru. Kabla noten kina meiswala hava kono na avi nikuwa afilia. Lamu yujizutu nikusuifa meza no swala. Wakatha karazi kuwa. La ukutaranati zitikana harno. Niyatu niya swala noti. Bi awali takibiru. Kabla noten kina meiswala. Anona avi nikunia tu. Be, lamu yudimu hati na tuhinosti ila tamame ta hampi takbiru afamezu nga swala holchimeti mihenyi anivyo. Athalish fatelni takbiratu li ikhirami. Ano hava meiswala. Wahia nikis famezu nga swala teno ivulanga. Allahu akbar. Falau madha zikana vina tsurinau. Alifaljalalati atalifutina vina kufutu tom tskandangahari. Fakala nasa kinivulanga lera no meiswala. Allahu akbar. Sinetfa meza no swala. Au madalha au nona vina ngaturi he. Almadhuhumata nuhudhumu. Hata tawalada tana vinter kamfano. Mini hafa nguturia no heti. Wawu ni wawu. Fakala nasa kinivulanga lera no meiswala. Allahu akbar. Sinetfa meza no swala. Au atabi wawu, au nonapazi wawu, kubele ni alifu, alifu, akbaru ni akbaru. Fakala nasa kinivula lera no meiswala, Allahu wa akbaru. Sinetifa meza no swala havako. Au ashibai, au navisoso inofano, nasiba fataha, ba ini be, akbaru ni akbaru. Hata tawalada tana vinterka, mini hafa unsuri ya no beti, alifu ni alifu. Fakala nasa kinifulinga lera no meiswala. Allahu akibaru. Lam tasuhi swalati tinkusuhi swala noti. Filmasail anvulanga. Arba ya efta mvula inoreng. Walata dhuru walacha anrubuka. Ziyada tono mapandilata. Lata mnawa watacha hamanga. Ismi lima angari nga tomtikadanghari. Ka aya kula karato no yifulinga lera no meiswala. Allahu li akibaru. Buheta na uvulankarai kana meiswala. Au lahu jalilu li akbaru. Buheti ana uvulankarai kana meiswala. Wama lamu yusinu holtimehei. Takibiru anfamezi nga swala. Bili arabia anvulankarabu. Falu yukabiru basi yusimbo meiswala nazi. Bili sani anvulankaheni. Waalai bezi boka yo havaku. Aya taala maizmandi hana mende mjoru. Walau bi safari shingakini zimboka mande safari. Bezi mbaha mandana mende mzoru, bezi kaza mpetuka fuitari mirzanka ni kibengi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.